kama nimekuelewa vizuri, msingi wa mgogoro wako na Yanga sio maslahi ya kimkataba. Mkataba nimefunga mimi. Kwa huna shida na vipengele vya mkataba kwa maana ya maslahi, mshahara, kilo ulichopata wakati wa kusaini signing fee, hapo pako sawa. Mimi shida ni kwenye manyanyaso. Mimi shida ipo kwenye manyanyaso. Okay. Sio shida ya mshahara. Okay. Mshahara nimefunga mimi. Simenifahamu? Mkataba nimefunga mimi. Simenielewa vizuri. Mshahara ni wangu mimi. Lakini watu wote walikuwa hawajui mimi nachukua kiasi gani. Lakini nilikuwa napambana kwa jasho na damu. Tulipozungumza na rais wa Yanga anasema ile signing fee ilikuwa ni milioni 100 na anasema kwamba alisema kwamba ingetakiwa toke katika mafungu manne kwa miaka minne ya mkataba milioni 25 mpaka kumalizika. Anasema ulimuomba kwamba kuna mambo unataka kuyafanya nyumbani, kwa ungetamani ile milioni 100 uipate yote kwa pamoja. Anasema nao wakafanya huruma kwa kiasi kikubwa sana, wakafanya wema kwa kiasi kikubwa sana, wakakupa milioni 100 kwa pamoja. Sio kweli. Mimi nafunga mkataba na Yanga. Nilikuwa sina msimamizi kwanza. Mkataba mpya. Sina msimamizi. Engineer Hersi anampigia simu bibi mkubwa. Huyo yule ambaye anatumia watu mtukana. Anampigia simu, anamwambia bwana sisi fine nataka kufunga mkataba. Mama akamwambia engineer Hersi, nakuomba fame mpe mkataba miaka hii miwili. Miwili. Si umenifahamu? Mpe mkataba miaka hii miwili. Engineer Hersi kwa sababu mimi mwenye mkataba sijui. Bibi mkubwa akishanipigia simu akaniambia nenda salama akasaini. Akanipigia simu mama nikaenda kule. Nimeko pale kuanzia mchana mpaka usiku, nakuja kusaini mkataba usiku saa 2. Ni mchezaji pia. Saa ngapi kuanzia saa mchana mpaka saa 2? Na saini mkataba mimi. Engineer sana anakuja kuniongezea mmoja, mimi sijui. Mwaka anaongeza tena mwingine mmoja. Yaani mimi nimezani miwili. Kumbe kuna mwingine? Sasa yaani mkataba huo mimi mkataba sijui. Kwanza mkataba wako uko upo kwenye lugha gani? Kiingereza. Ni Kiingereza. Wewe unaweza kusoma Kiingereza vizuri? Mimi sasa hivi nimepata na sheria wameniambia mkataba ili ni sign. Kwanza niwe na uelewa mwenyewe. Nchi yangu ya Tanzania naongea Kiswahili. Lazima unisainishe mkataba ambao mimi nauelewa na maandishi yake naelewa mle ndani ya Kiswahili. Kwa siku hiyo fei ulipokwenda kusaini mkataba ulikuwa peke yako? Peke yangu. Una mtu? Sina mtu. Alikuwa engineer Hersi, alikuwa Simon, alikuwa Rafati, alikuwa na mzamini. Mkataba uko kwa lugha ya Kiingereza. Kiingereza. Wewe hujui Kiingereza? Sijui Kiingereza. Lakini umeshaichezea timu. Lakini nimeshaichezea timu. Umeshatoka naye huko ulipotoka. Ndio. Unakuwa unapokuja kwenye huu mkataba wa pili wewe sio mgeni na Yanga. Ndio. Na wale sio watu wabaya. Ndio. Nikaona hawezi kufanya kitu kingine chochote kibaya. Nikaona naamini kwamba hii kitu itakuwa iko sawa. Kwa hiyo kosa ambalo leo unaliona ni kwamba wewe wakati una sign ulikuwa unajua una sign mkataba wa miaka miwili. Kumbe katika ule mkataba umekuwa miaka mitatu. Mbona tunakuja hapo sasa? Turudi kwenye swali ambalo kwa muuliza, amesema sio kweli kwamba ile signing fee alipewa zote za ya miaka minne kwamba milioni 100. It's not true. Ulipewa vipi? Na sign ile mkataba kwa wakantilia milioni 10. Pap. Kuntilia milioni 10. Bibi mkubwa akanipigia simu, "Vipi ushakutilia pesa zako zote?" Nikamwambia, "Mimi nimeona milioni 10." Umenifahamu? Bibi mkubwa akapigia simu kwa engineer Harris. Akawampokelea simu. Anapigia simu apokee. Anafeli mwanangu hawanipokelei. Nikawapigia mie hawanipokelei. Kwa sababu ndio ushasaini. Hawanipokelei. Nikasema acha nistahimili. Nikastahimili. Saini fee yangu mimi nalipwa mpaka kugombana nao. Kumpigia simu, kutuma message za vitisho. Umenifahamu? Mezi kanipe zangu msinipe hivi. Yaani mpaka bimasa nao wapush. Tugombane ndio pesa yangu wakantilia nusu. Tena hiyo wananipoza wanaendelea nusu. Baada ya 10 kuongeza ngapi? 20. Simenifahamu. Bado 70. Kwa hiyo mpaka inafika miezi 4, miezi 5, sometimes unaweza kufika hata nusu msimu, mzigo mwingine tena ndio unaingia. Sima kubaliana ndio tunakubaliana, lakini sasa mimi sijui kama katika mkataba umeandika tutakulipa kwa mafungu mafungu.
Sijui, kwa sababu Kiingereza sijui. Nime na kusaini mwenyewe peke yangu nikiwa. Fei kuna vitu gani vya kuna swali la msingi samani feti. Kwa hiyo moja tu hapo. Kwa hiyo ile pamoja na kwamba milioni 10 mara kwanza ukachukua then ukaja ukachukua 20 baada ya muda ukaja kuchukua ilikuwa ndani ya mwaka mmoja ilitimia milioni 100. Sio mwaka mmoja. Sio mwaka mmoja. Ni zaidi au chini? Kama miaka miwili ilikoshapita tena. Yaani mpaka tugombane. Tugombane fujo hivi ndo mzigo unaingia. Tugombane fujo mzigo ndio 100 inakamilika. Ndio 100 ikaja kupatikana. Ndio kaja kupatikana 100 pa. Fei kama nimekuelewa vizuri. Sawa. Kuna mambo ambayo kuna mtazama Fei kwa mujibu wa maelezo yako. Mtazama Fei Toto ambaye hana uelewa mzuri wa kimkataba wakati anapokwenda kusaini. Lugha ambayo imetumika sio rafiki sana kwa Fei Toto. Lakini kuna vitu ambavyo kichwani anaamini kwamba ndivyo vivyoandikwa ndivyo vivyowekwa pale kwenye mkataba kwa sababu tulikuwa tushaongea kwa sababu mlishazungumza na nimeunganishwa mimi engineer Hersi na bi mkubwa kuhusu miaka miwili miaka miwili najaribu kuichambua hii alafu sasa twende pamoja sasa mtakapotoka nje utanisaidisha kwa hiyo moja umekwenda na picha kwamba unasaini mkataba wa miaka miwili lakini kimsingi ulichosaini ni mkataba wa miaka mitatu la kwanza la pili umesaini ukiwa na uelewa wa kwamba milioni 100 kama signing fee ni pesa ambayo italipwa kwa maana yes lakini sio utaratibu sio tulikubaliana yani mimi tulivyokubaliana mimi unanipa mzigo wangu wote cash mlivyokubaliana kwenye mazungumzo yetu kati ya mimi bi mkubwa na engineer kumbe hiyo milioni 100 inakuja kwa pamoja kumbe kwenye mkataba ilikuwaje kwa sababu najua baadaye walikuja wanashiria kukufafanulia ndio umekuja kunifafanulia tena ukaniambia bwana kumbe mzigo wako unatakiwa ulipwe kwa mafungu kwenye mkataba inasema kwenye mkataba nini hivyo haikuandikwa lakini wao ndio walikuwa wanaongea tutarudi